kwa ufafanuzi mzuri. Asante pia na mwalimu wa kaya za familia kwa kutuambia kwamba ni nzuri kukaa katika ndoa. Maana katika ndoa kuna furaha na pia katika ndoa kuna amani. Ndio maana anatuambia kwamba tujaribu tukae katika ndoa. Maana Biblia pia inatuambia kwamba ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Maana mahali palipo wawili hapo patawaka moto. Ndio maana bado tukisoma katika kitabu cha Mithali ni 5:18 Biblia inatuambia kwamba chemichemi yako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Kwa nini Mungu anasema ufurahie mke wa ujana wako? Ni kwa maana siku utakapokuwa mzee hautapata muda mwafaka wa kuweza kukaa na watoto wako, kwa maana umri wako utakuwa umeenda sana. Ndio maana Mungu anatuambia tufurahie mke wa ujana wetu. Asante sana elda ama mchungaji kwa fundisho hilo nzuri. Sasa nilikuwa naangalia upendo ambayo Mungu ametupenda nayo zaidi katika hii ulimwengu wa sasa. Maana Mungu alitoa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo ili akuje akufe msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nikiwa naangalia, malaika walikuwa wakiabudu Yesu uko mbinguni, walikuwa wakisujudu wakiinamia kumwabudu Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anawaambia, mimi naondoka hapa, hamtaniabudu tena sasa hivi. Mimi naenda kukomboa mwanadamu ambaye alitenda dhambi. Malaika wanashangaa, wanasema inakuaje Mungu anatoka tena kwenda kukomboa mwanadamu na ilhali anaenda kutenda, yani anaenda kuuawa kwa ajili ya mwanadamu. Yani najaribu kuangalia vile Yesu alikuwa anatoka katika mbingu, yani ilikuwa imebakia risali. Malaika walikuwa nakaa aje? Imebakia wanaangalia aje? Imebaki dakika 30 ili Yesu atoke kuja kufa msalabani ama kuja kukomboa mwanadamu. Mpaka ilifika wakati Yesu anaaga malaika, anawaambia sasa mimi naondoka na mimi naenda kukomboa mwanadamu. Ilikuwa ni jambo ambalo hatuwezi kuelezea upendo ambao Mungu alipenda nao hii dunia akaweza kutoa mwanawe. Maana upendo wa Mungu ni kubwa, na kila kitu ambayo Mungu anafanya katika upendo kwa ajili yetu. Maana hata katika kitabu cha Mwanzo, Mungu muumba mwanadamu akamweka katika shamba la Edeni ila ilime na kutunza, akampia sheria. Mwanadamu akavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, na ilikuwa mwanadamu akivunja sheria ilikuwa akufe. Kwa upendo wa Mungu mwanadamu hakufa. Mungu akamuneemesha mwanadamu akaponea. Baadaye tunaona kwa upendo wa Mungu akamtoa katika shamba la Edeni, akamtoa nje la shamba la Edeni. Mungu akaweka makerubi ili waweze kulinda miti ya uzima, ili mwanadamu asije akakula ili tunda la uzima na aweze kuishi milele. Maana ni upendo wa Mungu akafanya hivyo kwamba mtu asiweze kula matunda la mti wa uzima ili aweze kuishi milele. Kwa nini upendo wa Mungu ulikuwa pale? Maana Mungu alikuwa anajua kuwa mtu akikula matunda na afanye dhambi na aweze kwenda kula matunda la mti wa uzima, huyo mtu atakuwa naishi milele akiwa na dhambi. Sasa tufikirie tuone kwamba ingekuwaje mtu anaishi milele akiwa na dhambi. Maana ingekuwa ni kuteseka. Ungekuwa saa hiyo kuna miaka 1000 ukufi, lakini kuteseka ambayo unateseka ungekuwa bado unalilia Mungu. Ndio maana kwa upendo wa Mungu akatoa mwanadamu katika shamba la Edeni ili asikule matunda ya mti ya uzima, apate kuishi milele akiwa bado mtenda dhambi. Maana kama saa hizi ndio mwanadamu ako na miaka 30 lakini analia sana, anasema tunateseka. Ingekuwaje basi kama si upendo wa Mungu aache kule ile matunda ya uzima upate kuishi maisha yako yote ukiwa unateseka? Ndio maana upendo wa Mungu
akaweka makerubi pale ili mwanadamu asiweze kula tunda la mti wa uzima. Sasa nilikuwa naangalia upendo wa Yesu. Tena mwalimu nisomee kitabu cha Yohana. Yohana ni 16 mstari ni ule wa 33. Maana Yesu anazidi kutuambia kwamba tuwe na amani na tusikwe na shaka na yeye, maana yeye ndiye mpatanishi yetu kati yetu na Mwenyezi Mungu. Yohana ni 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki. Ulimwengu kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Mungu anatuambia ulimwengu kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba tuwe na amani na tumtegemee, kwa maana yeye ameshinda ulimwengu. Tuwe na amani kwa maana yeye anaenda kutuandalia mahali, na akienda kutuandalia mahali, baada anatuambia kwamba atarudi kutuchukua ili mahali yalipo nasi tuwepo pale. Ndio maana anatuambia kwamba tusiogope wala tusikuwe na shaka yeyote. Tutegemee Mwenyezi Mungu ili atazidi bado kutupigania. Kitabu ni kile cha Isaya na 41 mstari ni ule wa 10. Biblia inatuambia kwamba tusiogope, maana tukiwa na Yesu Kristo hakuna jambo lolote baya ambalo linaweza tupata. Biblia inasemaje? 41:10, kitabu ni kile cha Isaya 41:10 Isaya. Naam. Biblia inasema, naam, 41:10, kitabu ni kile cha Isaya. Nimefika mwalimu. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mungu anasema usiogope kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike mioyoni mwako, kwa maana mimi ni Mungu wako. Kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Nami nitakushika kwa mkono wa kuume. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba tusiogope, kwa maana atatupea nguvu na atatushika katika mkono wake wa kuume. Ndio maana anatuambia tusiogope, tuwe katika yeye, maana tukiwa katika Kristo Yesu atatufundisha njia yake ambayo tutaweza kuenda katika njia yake. Zaburi ni 32 mstari ule wa 8. Yesu anatuambia kwamba mkiwa ndani yangu, nikiwa ndani yenu, msiogope chochote, maana nitaweza kuwafundisha njia ambayo mtakayoendea. Zaburi 32 mstari ni ule wa 8 inasemaje? Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba atatufundisha na atatushauri, atatupea njia yake na jicho lake litaweza kututazama. Ndio maana anatuambia kwamba tusiweze kuogopa chochote, maana anajua mawazo ambayo anatuwazia sisi, maana si mawazo mabaya bali ni mawazo mema. Kitabu ni kile cha Yeremia ni 29 mstari ni ule wa 11. Anasema najua mawazo ambayo anatuwazia sisi, tusiogope chochote, maana tukiwa na yeye kila kitu linawezekana. 29 mstari ule wa 11, kitabu cha Yeremia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba anajua mawazo ambayo anatuwazia sisi. Ndio maana tusiogope, maana mawazo ambayo anatuwazia si mawazo mabaya bali ni mawazo mema, ili tukae ndani yake. Lakini tunaona hizi siku za mwisho watu wataki kukaa katika neno la Mungu, wanataka wafanye vitu zao ama wafanye anasa zao wenyewe, hawataki kutegemea Mwenyezi Mungu. Ndio maana unapata mtu hataki kusikia sauti ya Mungu, anatafuta njia badala ya kufanya vitu zake yeye mwenyewe. Hataki kuenenda katika amri za Mungu ama hataki kufuata vitu za Mwenyezi Mungu, anatafuta anasa za dunia. Maana Biblia inatuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mtazidishiwa. Lakini mwanadamu mahali amefika katika dunia hili,
mwanadamu hataki kutafuta ufalme wa Mungu, anatafuta anasa za dunia. Na Mungu anatuambia kwamba tusipende hii dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kile kilichomo duniani, yani tamaa ya macho. Twende kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari ule wa 15. Mungu anatuambia kwamba tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Inasemaje? Barua ya kwanza ya Yohana 2:15. Naam. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa hivyo mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mstari wa 16. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Kwa hivyo mtu akianza kupenda dunia, ataanza kukuwa na tamaa ya macho. Tamaa ya macho ni ile utaona hiki ni kizuri, unaanza kuitamani. Unaona mtu amenunua gari, unasema hata mimi nataka ninunue gari, lakini wewe hujafanya kazi, utatafuta njia badala. Ndio maana Mungu anasema tusipende dunia, kwanza tutafuta ufalme wa Mungu. Unajua kuna siku Petro akiwa na wanafunzi alienda kwa Yesu akamwambia, mwalimu, tuende kitabu cha Marko 10:27-28. Niko pale mtumishi. Inasema siku moja Petro akaita wanafunzi wakiwa na Yesu pale wamekaa. Petro anaambia Yesu, mwalimu, tumeacha vitu vyote. Tumeacha baba, tumeacha watoto wetu, tumeacha mpaka mali zetu, tumekufuata. Sisi tutapata nini? Inasemaje? 28. Inasema Petro akaanza kumwambia. Petro akamwambia, Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, tutapata nini? Naam, Yesu akasema, amin nawaambieni. Yesu akamwambia, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba yake, au ndugu waume, au ndugu wake, au mama, au baba, au watoto wake, au mashamba, kwa ajili yangu, na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100. Ila mtu ambaye ameacha familia yake, ameacha vitu zake zote, ila kunifuata, atapewa mara ngapi? Mara 100. Endelea. Sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba watapewa mara 100. Kwa hivyo Yesu anajibu Petro akimwambia, mtu ambaye yote atawaacha vyote, aache ndugu zake, aache mama yake, aache na bwana wake, ama aache na kila kitu alicho nacho, ili aweze kunifuata, nitamzidishia mara 100. Kama ni kondoo atapata mara 100, kama ni mbuzi atapata mara 100. Lakini Yesu akiongea alikuwa anasema jambo lingine. Malizia hiyo andiko. Wacha nisome 30 vizuri. Naam. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Atapewa mara 100 wakati huu. Nyumba na ndugu waume, na ndugu wake, na mama, na watoto, na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao, uzima wa milele. Kwa hivyo kitu ambayo Yesu anatuambia, ukiacha vyote ili uweze kumfuata, utakuwa na uzima wa milele katika siku za mwisho. Lakini siku hizi watu wanaona kwamba ukiacha vitu vyote ili uweze kufuata Yesu, utakuwa na mali. Lakini tuulize Petro ambaye Yesu alimwambia utapata mara 100. Petro, ulipata mara 100? Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni 3 mstari wa 1. Maana Petro Yesu anamwambia, ukiacha vyote unifuate utapata mara 100. Tuulize Petro, ulipoacha ukafuata Yesu, ulipata mara 100? Matendo ya Mitume ni 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Inasemaje? Penyewe hapo. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja. Kwenda hekaluni. Saa ya kusali. Saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu. Walikuwa kimweka pale katika mlango wa hekalu kila siku, uitwao Mzuri, ili aombe sadaka ya watu waingiao ndani ya hekalu, ili aweze kuomba sadaka kwa wale watu walikuwa wakiingia katika hekalu. Mtu huyu akimwona Petro na Yohana wakiingia katika hekalu, aliomba apewe sadaka. Aliweza kuomba Petro ili aweze kumpea kitu, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema tutazame sisi. Petro anamwambia tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Alitarajia kuona Petro, akatarajia atapata kitu kutoka kwa Petro. Lakini Petro akasema, sikia kitu Petro alimwambia ambayo tulimeona pale. Yesu alimwambia utapata mara 100 ukiacha vyote unifuate. Petro alimwambia aje? Mimi sina fedha. Petro anamwambia, nakumbuka pale Yesu alimwambia utapata yote mara 100. Petro anamwambia aje? Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho. Sikia kitu Petro anamwambia, lakini nilicho nacho ndicho nitakupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa hivyo Yesu akaambia Petro atutapata mara 100 katika uzima wa milele. Yesu alikuwa anajaribu kumwambia ukiwa na Yesu ndani yako utaweza kupata maisha ambayo si ya dunia hili, bali itakuwa maisha ya mbingu. Lakini siku hizi watu wanafanya vitu wakitarajia kwamba wataweza kupata faida, lakini unapata ukiwa na Yesu peke yake, hiyo inakutosha. Ndio maana Petro akamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini kitu ambayo tuko nayo ni Yesu Kristo. Akamwambia kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Saa ile akashika ule mtu mkono, ule mtu akasimama na akaenda. Kwa hiyo ni upendo wa Yesu ambaye ametupenda nayo katika ile dunia, ambayo watu waoni upendo huo wa Yesu. Wanazidi kupigana na kupinga hila za Yesu, ama wanapinga hila ambayo Yesu, ama vitu ambayo Yesu ametufundisha katika Biblia. Wanaenda katika njia zao wenyewe. Sasa mwalimu, leo tunaendelea na kipindi ambayo tulikuwa nayo jana cha neema, ambayo tuliachia katikati. Sasa leo tunataka tuendelee nayo, maana tuliona kwamba neema ni Mungu ambaye ndiye alikuwa anapatia watu. Si neema, si ati mtu alikuwa anajipea neema. Tuende kitabu cha Zaburi. Zaburi ni 86 mstari wa 15. Maana neema ni Mungu ndiye alikuwa anapeana. Inasemaje? 86 mstari wake ni wa 5. 15. Naam. Inasema, naam, lakini wewe Bwana, hu Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Kwa hivyo tunaona Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa neema. Ili ndio maana tuambia kwamba neema yake, ambayo watu wanasema kwamba neema imekuja katika Agano Jipya. Wakisoma kitabu cha Yohana 1:17 wanasema kwamba neema, kwa kuwa Torati ilikuja kwa mkono wa Musa na neema na kweli ilikuja na Kristo. Sasa wanasema neema imekuja katika Agano Jipya, lakini Biblia inatuambia neema ilianzia mwanzo. Maana tunaona mwanadamu anafanya dhambi, anavunja sheria, dhambi inaingia katika dunia. Lakini ilikuwa mwanadamu akifanya dhambi, ilikuwa mwanadamu akufe. Lakini mwanadamu akufa, neema ikakuja, kitu badala ikakufa badala ya mwanadamu ambaye ni kondoo alichinjwa pale katika shamba la Edeni. Katika kitabu cha Mwanzo 3:21 inasemaje? 3:21 kitabu cha Mwanzo. Naam. Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Kwa hivyo kitu mbadala ikachinjwa, mwanadamu akaokolewa katika ile kilichinjwa. Na tunaona mwanakondoo anachinjwa pale, na mwanakondoo ambaye alichinjwa katika shamba la Edeni ilikuwa inalenga Kristo. Ndio maana wanasema Kristo ndiye alikuja na neema katika kitabu cha Mwanzo. Lakini tunaona kile ambaye alichinjwa pale katika Mwanzo 3:21 ilikuwa inamlenga Yesu Kristo. Yohana ni 1:29.
maana kitu ambacho kilichinjwa pale kilikuwa kinalenga Yesu Kristo. Inasemaje? Inasema Yohana ni moja, siku ya pili, na siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi za ulimwengu, aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo tunapata neema inaanza bado katika shamba la Edeni, na bado tunapata mtu wa pili kupata bado neema machoni pa Mungu. Alikuwa anaitwa Nuhu. Nuhu anapata neema, maana naambiwa, nimekuona wewe mwenye haki katika hiki kizazi, jenga safina. Twende kitabu cha Mwanzo ni 6 mstari ni ule wa 8. Nuhu anaambiwa kwamba jenga safina, maana nimekuona wewe mwenye haki na nimekupea neema. Soma mwalimu tusikie. Inasema 6. Hiyo ni Mwanzo 6:8, msoma mtumishi. Naam. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hivyo Nuhu anapata neema machoni pa Mungu. Anaambiwa kwamba ajenge safina ili aweze kuokoa nyumba yake na familia yake. Ndio maana watu wanasema hakuna neema ilikuwa mwanzo, lakini tunaona kuwa kuna watu ambao walikuwa wakipata neema. Maana tumeona akina Adamu ni watu wa kwanza kupata neema machoni pa Mungu. Mtu wa pili kupata neema alikuwa anaitwa Nuhu, na bado mtu wa tatu kupata neema alikuwa anaitwa Yakobo. Mtu wa tatu ambayo Yakobo pia tunaona alipata neema machoni pa Mungu. Kitabu ni kile cha Mwanzo ni 32 mstari ni ule wa 5. Tunapata Yakobo anapata neema machoni pa Mungu. Inasemaje? 32:5 Mwanzo. Naam. Nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Kwa hivyo Yakobo pia tunapata pale anapata neema machoni pa Mwenyezi Mungu. Ndio maana neema ilikuwa pata katika kitabu kile cha Mwanzo, lakini watu wanapinga hatawakuwa nena neema pale. Maana neema, watu ambao walikuwa napewa neema ni wale watu ambao walikuwa ni wanyenyekevu. Kitabu ni kile cha Petro ni wa kwanza 5:5. Maana watu ambao walikuwa napewa neema walikuwa ni wanyenyekevu. Si kila mtu alikuwa napewa neema, ni wale walikuwa wananyenyekea. Petro ni wa kwanza 5:5. Inasemaje? Biblia inasema, naam, kitabu ni cha Petro wa kwanza 5:1 na 5:5 inasema, naam, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam. Nyinyi nyote jivungeni unyenyekevu. Nyinyi nyote kweni wanyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu awapiga wenye kiburi. Naam. Lakini huwapa unyenyekevu neema. Kwa hivyo Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Neema walikuwa napewa wale watu ambao walikuwa ni wanyenyekevu. Twende bado kitabu cha Yakobo ni 4 mstari ni ule wa 6. Bado tunaona watu ambao walikuwa napewa neema ni wale walikuwa wanyenyekevu. Hawakuwa wanapewa kila mtu, bali ni wale walikuwa wanyenyekevu. Yakobo ni 4 mstari ni ule wa 6. Biblia inasemaje? Yakobo 4 mstari ni wangapi? Wa 6. Yakobo ni 4 mstari wa 6. Naam. Maana neema watu ambao walikuwa napewa ni wale ambao walikuwa ni wanyenyekevu. Hawakuwa wanapewa kila mtu, bali wanyenyekevu. Inasemaje? Biblia inasema, lakini utujalie sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema, Mungu wapiga wajizuiao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bali Mungu huwapa neema wale ambao wananyenyekea. Ndio Mungu alikuwa anawapea neema. Maana nasema amebarikiwa yule mtu ambaye anashika amri zangu na anampea neema. Twende kitabu cha Methali ni 22:1. Maana sema heri mtu yule ambaye anaenda katika amri zangu, ambaye atapewa neema. 22:1 kitabu ni kile cha Methali. Inasemaje? 22:1 kitabu ni cha Methali. Naam. 22:1 naam, kitabu ni cha Methali. Nasemaje? Biblia inasema, naam, 22:1 inasema,
heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Kwa hivyo heri kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Maana neema ilikuwa inatufundisha, maana ukiwa na neema, neno baya ama kitu chochote kilicho baya hakiwezi kutoka katika kinywa chako. Ilikuwa ukiwa na neema, ilikuwa ukue kama mtu, yani uwezi tukana watu, unakaa na maisha ya kushika amri za Mwenyezi Mungu. Maana neema ndio ilikuwa inasaidia kushika amri za Mwenyezi Mungu. Mwalimu, tuende kitabu cha Methali. Methali ni 1:8 na 9. Kitabu ni cha Methali 1:8 na 9. Naam. Na inasema, naam, inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Narudia mwalimu. Inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Yasikilize mafundisho ya baba yako. Wala usiache sheria ya mama yako. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Kwa kuwa hayo sheria itakuwa kilemba cha neema wapi? Kichwani pako. Na mikufu shingoni mwako. Naam. Inasema ili ukishika sheria, sheria itakuwa, yani ukishika sheria, neema itakuwa katika kilemba kichwani mwako. Maana ukiwa na neema, hautaweza kufanya kitu ambayo itaenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Maana siku hizi watu nasema ati hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Sasa tuulize Biblia, tufanye dhambi ama tudumu katika dhambi? Maana neema, tuko na neema. Tuende kitabu cha Warumi. Warumi ni 6, mstari ni ule wa kwanza. Warumi 6 mstari ni wa kwanza. Naam. Na inasema, naam, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Biblia tuuliza kwamba tuzidi katika dhambi ili neema ikuwa nyingi? Hasha. Sisi tuliofia dhambi tutaishiaje tena katika dhambi? Kwa hivyo Biblia inatuambia hatuwezi kuwa tukitenda dhambi, kwa maana tuko chini ya sheria. Hatuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria. Biblia imekataa, inasema asha. Mstari wa 15 hapo wapi nasemaje? Warumi 6:15 inasema, naam, ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu watu chini ya sheria? Tufanye dhambi kwa sababu tuko chini ya sheria bali chini ya neema? Inasemaje? Asha. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba hatuwezi fanya dhambi juu tuko chini ya neema na tuko chini ya sheria. Biblia inasema hapana, hatuwezi fanya hivyo, kwa maana neema ya Mungu ilikuwa itufundishe ili tuweze kukataa ubaya ama tuweze kukua wafuataji wa sheria. Maana kazi ya neema ilikuwa kutufundisha. Tuende kitabu ni kile cha Tito ni 2 mstari ule wa 11. Maana neema ilikuwa itufundishe kushika amri za Mwenyezi Mungu. Biblia inasemaje? Tito 2:11. Tito 2:11 inasema, naam, kitabu ni ya Tito 2:11 inasema, naam, Tito 2:11 inasema, maana neema ya Mungu yuokoa wanadamu. Inasema, naam, maana neema ya Mungu yuokoa wanadamu wote. Imefunuliwa. Naye yatufundisha kukataa ubaya. Na tamaa za kidunia. Tupate kuishi kwa kiasi. Na haki. Na utauwa. Katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hivyo neema ilikuwa tufundishe kukataa ubaya na tamaa za dunia ambayo katika siku hizi watu wako nayo. Ilikuwa neema na itufundishe kukataa hizo vitu. Maana neema ilikuwa inaturudisha katika amri za Mwenyezi Mungu. Mwalimu, maana ukiwa na neema haungeweza kufanya dhambi. Ukiwa na neema haungeweza kuongea jambo lililo baya. Waebrania ni 12 mstari ule wa 15. Inasemaje? Maana ukiwa na neema jambo lililo baya halingeweza kutoka katika kinywa chako. Biblia inasemaje? Waebrania ni 12:15. 12:15 kitabu ni cha Waebrania kinasema. Naam. Inasema hivi. Naam. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Kwa hivyo mtu akiwa na neema, inasema shina au neno baya
haitatoka katika kinywa chake, maana neema itaweza kumsaidia huyo mtu ili asitende kila tendo ambayo ni baya, asitende kila tendo ambayo ni mbaya. Maana bado katika kitabu cha Wakolosai ni 4 mstari ni ule wa 6 inasema hata maongezi, ukisikia mtu akiongea vibaya, ilikuwa ni huyo mtu hana neema. Maana ukiwa na neema huwezi hata kuongea vitu ambayo haistahili. Wakolosai ni 4 mstari ni ule wa 6 inasemaje? Wakolosai 4 mstari wa 6. Mstari ni wa 6. Naam. Kidogo tu nifike. Inasema ufai kutenda kila tendo baya ukiwa na neema, maana neema ilikuwa inarudisha katika amri za Mwenyezi Mungu. Biblia inasemaje? Hii ni 6, kitabu ni kile cha Wakolosai. Maana neema, Wakolosai 4 mstari ni wa 6. Naam. Inasema, naam, Biblia inasema, hii ni 6 kitabu cha Wakolosai. Inasema hivi, naam, maneno yenu yawe na neema siku zote. Maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Naam. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba tukue na neema, ili neema itatusaidia hata vile unajibu mtu, hautamjibu kwa kumkejeli, bali utamjibu katika njia ambayo itaweza kumsaidia. Na ukimjibu katika hiyo njia, huyo mtu ataweza kusaidika. Maana neema ya Mungu ndio inaokoa wanadamu. Maana siku hizi wachungaji wamekuja na neno wakisema hatuko chini ya sheria bali chini ya neema. Lakini neema, hatuko chini ya neema, tuko chini ya sheria. Lakini wao wanasema wako chini ya neema. Biblia inasema hao watu ambao wanasema wako chini ya neema bali hawako chini ya sheria, Biblia inaita huyo mtu ni mkafiri. Twende kitabu ni cha Yuda. Yuda ni 1 mstari ni ule wa 4. Maana Mungu anasema mtu ambaye yote atasema hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema, Mungu anaita huyo mtu ni kafiri, ama ni mtu ambaye hakuandikwa katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa msingi wa dunia hii. Biblia inasemaje? Yuda ni 1 mstari ni ule wa 4. Biblia inasemaje? Kitabu ni cha Yuda. Yuda ni 1 mstari ni ule wa 4. Maana Mungu anasema kuna watu wanasema hatuko chini ya sheria bali tuko chini ya neema. Lakini neema, hawajui neema kwa ndio inatufundisha kukataa ubaya ama kukataa tamaa za dunia hii. Yuda ni 1 mstari ni ule wa 4. Kidogo tunafika mwalimu. Naam. Maana neema, Yuda 1 4 mstari wa 4 inasema, naam, inasema ya kwamba, naam, inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, watu ambao waliandikwa zamani hukumu hii, na makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Kwa hivyo wao walibadili, au makafiri wakabadili neema ya Mungu kuwa ni ufisadi ili iweze kuwafurahisha. Inasemaje? Nao mkana yeye aliye peke yake, Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu akisema hatuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria bali chini ya neema, Biblia inaita huyo mtu ni kafiri. Tena amemkana Mungu na mwana ambaye aliweza kumtuma ulimwenguni. Maana tukisema hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema, hapa tunakosea. Maana huyo mtu ukimuuliza, mbona ukisema tuko chini ya neema, kwa nini usiibe kitu ya mtu? Atakwambia sheria imekataa. Utamwambia mbona usilale na mke wa mtu? Atakwambia sheria imekataa. Mbona usiibe? Atakwambia sheria imekataa. Lakini kifia katika amri ya 4, atakwambia umuulize mbona basi ukumbuki siku ya Sabato? Anakwambia hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Pale ndo watu wanakatalia, wanakuja kuamilia katika hii neema, wanasema tuko chini ya neema, ndo ili waweze kukataa amri ya Mwenyezi Mungu, hasa amri ya 4. Na Mungu anatuambia mtu yeyote atakaye kataa sheria hata moja, mtu huyo amekosa juu ya yote. Yakobo ni 1, Yakobo ni 2 mstari ni ule wa 10. Biblia inasema, naam, Yakobo ni 2 10. Inasema, naam, inasema hivi,
maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, katika amri moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana naam, yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi japokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hivyo mtu akisema ameshika kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 3 na akaacha, yani akaruka ya 5 akaenda mpaka ya 10, Biblia inasema kwamba huyo mtu amekosa juu ya yote, amewekewa 0 out of 10, maana amekataa amri ya Mungu moja. Ndio maana Mungu anatuambia tuweze kushika amri zake ambayo ingeweza kutuokoa. Maana Mungu akitoka duniani, tunapomalizia, anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, maana naenda, muamini Mwenyezi Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali, ili mahali lipo mimi nanyi muwepo pale. Lakini watu siku hizi hawaamini kama Yesu ataenda na baada atarudi. Wanasema miaka nenda miaka rudi, nyinyi mtahubiri na muende, mtafanya kila kitu, lakini dunia hii mtu akikufa pale ndio imeishia. Lakini Mungu anavumilia kwako, maana hataki upotee. Hata kutenda mabaya, ukifanya hivi, ukiiba, Mungu ni vile Mungu anavumilia kwako. Mwalimu, tuende kitabu cha Petro ni wa kwanza. Petro ni wa pili. 3 mstari wa 3. Anzia pale. Maana Mungu anavumilia. Maana watu wanasema, kwa nini mnasema ati Yesu anarudi na dunia hii tangu kuumbwa inakaa vile vile, hatujaiona ati imeisha ama tujaona dalili ya kuisha? Biblia inasemaje? Biblia inasema Petro ni wa pili 3 mstari wa 3. Naam. Inasema, naam, mkijua kwanza neno hili, ya kwamba katika siku za mwisho watakuja watu wenye dhihaka. Katika siku za mwisho watakuja watu wenye dhihaka, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, wanafuata tamaa zao wenyewe, na wanasema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Wanasema ati iko wapi ahadi ile ya kuja kwake Yesu Kristo? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, wanasema tangu baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo. Kila kitu inakaa vile vile, hakuna mabadiliko tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hivyo wanasema iko wapi ahadi ambao mnasema ati Yesu anarudi, na tangu baba zetu walipolala, tangia mwanzo vitu zinakaa hivyo. Lakini Mungu anasema hapendi mtu yeyote apotee, bali nataka wewe ambaye kuna dhambi, anataka utubu. Mstari wa 9 inasemaje? Hapo mstari ni wa 9 unasema, naam, Bwana kawi kuitimiza ahadi yake. Kiza vile Mungu anasema Bwana kawi kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyodhani kukawia, bali uvumilia kwenu, bali Mungu huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hivyo Mungu hataki upotee. Ndio maana Mungu anazidi kuchelea, maana anakulilia. Mungu anakulilia kila siku akisema, mwanangu, tubu dhambi zako, lakini wewe hutaki kutubu. Wewe unalia ukisema Mungu amekaa, Mungu hawezi kurudi. Lakini Mungu anakikuangalia na kulilia, anasema tubu dhambi zako. Ndio maana nimekawia, maana hujaweza kubadilika ama hujaacha ile njia yako mbaya. Maana Yesu akitoka alisema, nitaenda lakini nitarudi jinsi vile nimeenda. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni 1 mstari wa 9. Maana Yesu anatuambia, mimi nimeenda lakini lazima nitarudi. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume ni 1 mstari wa 9. Anatuhakikishia kwamba lazima atarudi, lakini watu wanasema Yesu hataweza kurudi. Biblia inasemaje? Biblia inasema Matendo ya Mitume 1:9. Naam.
Akiisha kusema hayo, Yesu akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, wanafunzi wake walipokuwa wakitazama, akainuliwa, Yesu akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao, walipokuwa wakikaza macho mbinguni. Wanafunzi wake walipokuwa wakikaza macho mbinguni wakiangalia akienda, yeye alipokuwa akienda zake, Yesu alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu, kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo mliomuona akienda mbinguni. Kwa hivyo Yesu atarudi jinsi hiyo mlivyomuona akienda mbinguni, ama akichukuliwa na wingu akienda mbinguni. Maana bado Yesu akirudi, malaika anasema anaona Yesu akirudi akiwa bado amekalia wingu ambaye alienda nayo. Kitabu cha Yohana, yani Ufunuo 14 mstari wa 14. Maana malaika anaona Yesu baada akirudi katika wingu, amekalia wingu vile alienda na wingu, bado anarudi akiwa amekalia wingu. 14 kitabu ni kile cha Ufunuo. Biblia inasema, kisha nikaona, natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja. Nikaona wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu. Naam. Mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake. Na katika mkono wake alikuwa na mundu mkali. Naam. Kwa hivyo Yesu tukiona akirudi, bado anarudi akiwa amekalia wingu. Maana alisema ataenda na atarudi na atachukua ili tuende naye mbinguni. Ndio maana anasema akawi kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali vumilia kwenu ili muweze kutubu. Mungu anataka utubu, maana ukitubu utaweza kuokolewa na utaweza kupata uzima wa milele. Maana njia ya Yesu ndiyo njia ambayo itatuweza kutufikisha mbinguni. Maana tusipomtazama Yesu hakuna uzima wa milele. Tukiachana na Yesu hakuna uzima wa milele, bali tutakuwa wenye kupotea milele na milele. Basi itakuwaje? Bado unakaa katika dunia, unafanya kila kitu ambayo inakufurahisha, lakini siku ambayo utakufa utaanza kulilia. Lakini ukiwa umekufa hautaweza kubadilika, bado utabaki na ile tabia. Mungu akirudi ni moto ambao utakuwa umeandaliwa. Maana moto ambayo ilitengenezwa haikutengenezwa ili iwe ya mwanadamu, bali ilitengenezwa iwe ya malaika, na ilikuwa ya mashetani na malaika zake. Maana Mungu hakusudia mwanadamu aweze kupotea, bali ilikuwa nataka mwanadamu aweze kugairi na aache njia yake mbaya. Ndio maana tunazidi kuambia kila siku, ili natuambia kwamba mzidi kuungama dhambi zenu ili muweze kuingia katika raha ya Mungu, ama raha ya Yesu Kristo, mpate kuokolewa. Tutaendelea na fundisho lingine siku ya kesho. Wacha tuvipishe vipindi vingine. Tunaona mwalimu wa unabii yuko tayari. Tuache tuombe, tusimame tuombe ili tuweze kukaribisha mwalimu wa unabii aendelee na mafundisho ya Biblia. Tusimame ili tuweze kuomba. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu aishiye mahali pa juu mbinguni, Baba, tunakuja mbele zako tena jioni hii ya leo. Umeweza kutuneemesha sisi watumishi wako tuweze kupaa sauti ili tuweze kunena na wana wako. Baba, umesema kwamba neema yako itatufundisha na itatufanya tuweze kukataa ubaya na tamaa za dunia hii. Na tukiacha tamaa za dunia hii, Baba, tutaweza kuona uso wako. Maana ulisema unaenda kutuandalia mahali. Maana ulienda kutuandalia mahali. Sisi nasi tunatamani tuwe na wewe pale. Maana tutaki tupotee. Ndio maana tunakuomba tutumie Roho wako Mtakatifu iweze kutufundisha wakati huu ambao shetani ameweza kukita mizizi katika dunia hii. Jina lako liweze kutukuzwa, mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.